Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea kinywaji cha mumunye. Na kufanya kinywaji hicho, utaanza kutengeneza sukari. Nimetumia maji vikombe vitano na sukari kikombe kimoja, lakini unaweza kuzidisha au kupunguza utakavyopenda. Na nimeka na hiliki ya unga, lakini unaweza kuweka hiliki nzima. Na nimeweka na majani ya nanaa. Na kama hutopenda majani ya nanaa unaweza kuweka vanilla au rose, arkia rose. Na pia kama hutotaka kutumia maji unaweza kufanya maziwa na arkia rose pia ni sawa sawa. Kwa hivyo yakisha kuanza kuchemka nitapunguza alafu tapika moto mdogo mdogo ili sukari iive vizuri. Na nimeweka na chumvi kidogo kupata kubalance ile sukari isiwe kali sana. Wakati sukari inajipika utaanza kumenya mumunye letu. Na hili mumunye ni kiasi nusu kilo, yani grams 620. Nimezidi nusu kilo kidogo tu. Na ukisha kulimenya, utalikosha, alafu utalikata. Na upikaji wa mumunye najua, unavyojua mimi uko aina mbili, moja wa nazi na moja hii ya maji ambayo mimi nikipenda sana. Marehemu bibi yangu akipika hivi, nilikuwa sipendi sana la nazi. Kwa hivyo, baada hapo, tutakata. Utakata vipande vidogo vidogo au kama unataka unaweza kupara. Na hakikisha kama umeshakosha. Alafu utakata vipande kama hivyo. Na kuna wakati mwingine unaweza kupata kukawa kuna makoko makubwa makubwa. Unaweza ukatoa kwa mstari kama hivyo. Kisha kukata utautoa mstari huo wenye makoko. Lakini mimi nimependelea kupika hivi hivi kwa sababu makoko yake yalikuwa sio makubwa sana na napenda kokwa ziwe zina elea ndani kwenye kinywaji hichi. Kwa hivyo utakata kama hivyo, utahakikisha utazikata sawa sawa. Na mumunye halichukui muda sana kupika, ndio maana nimeanza kupika sukari kwanza, alafu utalieka kwenye maji ya moto yanochemka, yani maji ya sukari. Kisha kukata hapo, nimeenda kuweka kwenye maji ya sukari. Itachukua kiasi dakika 5 mpaka 7. Ikisha kuanza kuchemka tu. Ilikuwa inachemka lakini haikuwa ichemki sana. Kisha kuanza kuchemka sana utapunguza moto. Utaacha itajipika kiasi dakika 5 hivi. Na mumunye lako litakuwa tayari. Kisha weka pembeni wacha ipoe halafu weka kwenye friji. Liwe libaridi ndio linakuwa zuri kunywa. Kwa hivyo mimi hapo nimeka barafu. Alafu taweka mumunye letu ili kiwe kinywaji kizuri hasa cha Ramadhani kwa siku za joto. Na asanteni sana kwa kuwa nami na nawashukuru sana kwa support yenu mnayonipa. Natumai mtajaribu na mnijulishe vipi kama mmependa. Mimi watoto wangu kwa kweli hawakulipenda. Japo wanapenda sukari lakini hawakupenda hili mumunye. Mimi nilipokuwa mdogo nikilipenda sana. Kwa hivyo, sijui nye mtaonaje. I hope mtanijulisha na mapishi zaidi karibuni Aroma Zanzibar. Leo sitoandikia viungo na vipimo kwa sababu ni vitu ambavyo unaweza kuweka kiasi chako na kubadili utakavyopenda wewe. Asanteni sana, karibuni tena na watakia siku njema na Ramadhani yenye kheri. Asanteni.